and they are able to see exactly how leadership is supposed to be done. Na kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabunzo amewapongeza wakazi wanaoishi kwenye mpaka wa Garissa na kaunti ya Isiolo kwa kuendelesha kudumisha amani. Jamii ya Borana kutoka eneo la Garbatula Isiolo na ile ya Ulihani wa kihistoria tangu mwaka 2015 ambao mamia ya wakazi waliuliwa huku maelfu ya familia zikilazimika kuyahama makazi yao. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya madaraka mjini Modogashe, Mwabunzo amesema serikali itaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali kuhubiri amani. Kwa upande wake, mbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein amewaomba wakazi kuendelea kuishi na uwiano na utangamano. Kaunti hii inapitia uzito sana kwa upande wa usalama kwa sababu ya hali ya kutokuwa na usalama wa kutosha katika nchi jirani. Kwa hivyo nasi tuwe na subira kama viongozi wa kanda hii, kama viongozi wa kaunti hii, na tushirikiane pamoja, tukae chini, tuongee pamoja, tusaidiane pale ambapo tutaweza ili kuweza kuimarisha hali ya usalama. Katika upande huu wa Modogash ambako ni mpaka kati ya Isiolo na Garissa County ama Northeastern na Garissa County, na imani sote tunaofahamu kutosha kwamba usalama umedumu wa kutosha, na huu usalama umedumu kwa sababu ya uwiano mzuri na mwingiliano wa viongozi ambao wako hapa mashinani. Na tunataka kuwapongeza viongozi hao ambao wameshikilia msimamo wa amani na taratibu zile ambazo wameziweka, hasa wakati mifugo inapopotea na kuweza kurudisha mifugo. Na imani tutatafuta mashirika mengine pia waweze kutupiga jeki ili kuhakikisha kwamba kama hiyo tu ndio sababu ya utovu wa salama, basi tuweze kuimaliza.